Wandende, uko salama? Umesalimia watu wa kwanza hapa? Haujawasalimia? Aha, unataka kuambia aje? Atuangalie mtu wako karibu na yeye. Niwaambie hivyo. Wandende anasema, atuangalie mtu wako karibu na wewe. Alafu amwambie aje? Kumbe ni wewe. Hebu muulize kumbe ni wewe. Sasa Wandende, nasikia ati salamu zimebadilika huko Nyeri. Ni ukweli? Ni ukweli? Sasa tuseme majamaa wawili wanasalimiana. Wanasalimiana aje? Ati nikusalimie ndio uniambie. Ah, habari yako? Ati hakuna transformer imekatwa. Hizo ndio salamu. Alafu tena nimesikia ati vijana wa Nyeri ati they are trying to phase out knives. Ni ukweli? Sasa tuseme unataka kukata mboga, si lazima utatumia kisu? Sio lazima. Unafanya nini? Unanunua ikiwa imekatakatwa. Na ha, utahitaji kitunguu. Kitunguu si lazima ukate na kisu? Sio lazima. Unatumia nini? Unatumia greta? Na mkate? Unanunua slice? Sasa nimesikia kuna swali moja unaweza uliza. Bibi anaweza uliza bwanake swali moja. Hiyo swali ikiwa Nyeri ijibiwe na swali. Ikiwa Nairobi ipate jibu. Hiyo swali ni swali gani? Atiko wapi kisu? Ikiwa Nairobi utaambiwa aje? Angalia hapo kwa sink. Na ikiwa Nyeri unataka ya nini? Sasa hebu nikuulize. Nilisikia ulikuwa unatafuta job. Of late, ni job gani imekuwa ngumu sana? Ya kuwa bodyguard. Kwa nini? Ti lazima ukuwe very specific. Kwa nini? Ati nikataka kuwa bodyguard wa Kibaki. Mhm. Sio lazima nijue kumatch. Na nikataka kuwa bodyguard wa first lady. Lazima nikuwe na mbio. Na tuseme nataka kuwa bodyguard wa Alfred Getel. Lazima ukuwe na anger management skills. Na tuseme unataka kuwa bodyguard wa Uhuru. Ti lazima ukuwe na tumbo kichwa ngumu. Kwa nini? O, mneza kula madondo, soda na ngumu anytime. Na ukataka, tuseme nataka natafuta job. Na nataka kuwa bodyguard wa Churchill. Lazima ukuwe na ability to see into darkness. No, the ladies that are here, let's appreciate all the ladies.